Ninapokuona, ninakutazama konyonge. Hata ninapokuita, ninakuita kwa upole. Tena, jeuri sina, mwili umelegea. Hata moyo, umesha nyongonyea. Hamiri, umenifurahisha. Mina kupa yes. Ah, mino. Inabidi uso uwe unaimba pia. Macho unaonekana kama fundi seremala hivi unafanya hivi wakati unaimba. Kwani fundi seremala? Asa na kaza hivi anafanya hivi. Hivi. You know what I mean? You have to, lazima uwe na, you know, uwe na mvuto na maringo. Umeelewa?